Nani? Fungua mlango bana. Ah, sifungui nimesema. Fungua mlango Zebu. Sifungui. Fungua mlango bana Zebu, siku ujue. Sikufungulike ipi, unarudia nyumbani mimi saa 8 za usiku, nenda kalale huko huko ulipokuwa. Baby, fungua bana mlango, tutongea ndani huko. Sifungui, tena usinichanganye. Okay, nitaenda kulala huko unapotaka, nifungulie nikachukue zana zangu. Nini? Nenda juu ya kabati pale, kuna kondomu zangu. Leti nende nikalale huko unakotaka nikalale. Kwa nafikiri mwanamke peke yako, nenda kanichukulie niondoke. Mtendo kalale huko, usiku usiku wote unakaa nje kungatwa na mbwa je? Uzinzi tu ndo unachojua. Kwa utakao ndo kamalizia uni wako. Tuende basi pengine tukalale na wewe. Ah. Tuende bana. Kesi imekwisha.